Thutha wa ripoti kuma kuri IEBC kunenye guikuruka kwa mutaratara wa wandikithia wa aikia kura eru. Riu macibu anini yao na atongoria a nyumba kumi oro hamwe na utongoria wothe wa matura maumururukite guthingiriria andu metikire kwiandikithia kaunti-ini ya Meru ari kumwe gwa kuria mihang'o ino inyitithitio thing'a. Leo tumezudua kamati ya kaunti ambaye inaongozwa na county commissioner na IEBC coordinator ambaye tumejumuisha timu ya usalama ya kaunti, tumejumuisha pia madeputy county commissioners, tumejumuisha wafanyikazi wa IEBC na National Registration Bureau. Kwa sababu siku kumi zilizopita tumeandikisha tu 6.6% ya wale watu ambao tulikuwa tunatarajia kuandikisha. Komishona wa Meru Karuko Ngumo augite thirikari ni yaharirie kuhuthira njira ocio thi gutigirira gutire wati guthutha wiandikithio uyu githi na mbere mwirathi 13 iria iheanitwo cia wiandikithio ucinikirire. Tumekubaliana kwamba kuanzia Jumatatu hizi vitambulisho zitapeanwa kwa masista chief ili waweze kufuatilia na wazee wa mtaa wale vijana ambao manake kama vitambulisho kwa ofisi inamaanisha yule kijana haja jasiri kama mpiga kura. We shared more with the officers from National Registration Bureau and that they will use all available channels to register more people, to give them more youth IDs so that they can manage to register. Gumone ashakayete ore mufago uyu werirwo no huthu makiria gatagatini ka ndu ethi na indi nio maramuriko muno kuna aingi yao matiandikithitie. Sasa hii yenyewe imetutia wasiwasi ni kwa nini vijana hawataka kujiandikisha, na tumeangalia ni visababu kadhaa tukapata kwamba mwanzo zile vifaa ama kit za kuandikisha zile ziko katika ward, kwa sababu kila ward iko na kit tatu. Unapata ya kwamba pale wale makarani wanaenda kuandikisha vijana, chief hajui, assistant chief hajui. Wige wa ifadi ile ikomete wa afishini cia macibu na huduma center ni wira muiganu wa muhuthia uyu kuona ndungiandikithio ta muike waku rotari na gibandi. Kauntini ya Mombasa gikundi kia andu ethi ni kiyumiritie guthiururuka matura-ini kaunti iyo kuria andu ethi metikire kwiyumiria makiuga nio makuwite utongoria na ugo matibatie kumaeriria. Sisi bado tunaendeleza kampeni ya kuhamasisha vijana wetu wajitokeze kwa wingi wapate kujisajili, manake bila wao kupiga kura uongozi hatuwezi kubadilisha. Hatuwezi ikawa kila siku sisi tunalalamika na uongozi na sisi tumekaa majumbani na maskani bila kupiga kura. Ningependelea kutoa meseji kwa watu wote, mkiwa na ndugu vijana na nani, wahamisisheni watoe kura, kumake kura ndo silaha yao. Silaha yako ambayo maisha yako ya mbele kubadilisha uongozi. Marauga akihoni yake utongoria muru kiri moko-ini mao na nimehothete gutigirira gutiri ona umwe wao watigo thutha wiandikithio githi na mbere na tiritariri hinya waku rokwerekirio kuri mutongoria uri ukurumbuyania na mafata mao. Maisha yetu ni mwenye kufoteli, maisha yote ni mtu hokas, lakini hawa watu hawahusiani na maisha yetu kabisa, na sisi ndio inazungumziwa tu watu wanne peke yake katika maisha yetu. Tataka sasa tuhamasishe vijana wawe watapiga kura, wachague mtu wanayemtaka wao. Girifotera Inoro TV, jitago Julius Karivi wa Munene.